Naibu wa Rais Rigathi Gachagua amemuomba msamaha gavana wa Nairobi County Johnson Sakaja. Je, ni lipi lililofanyika ambalo limepelekea naibu wa Rais Rigathi Gachagua aweze kumuomba msamaha Johnson Sakaja? Hayo yote naenda kukuambia mpenzi mtazamaji, lakini kabla niweze kutaarifu, tafadhali tumia fursa hii kwa kuweza kubonyeza kidude kilichoandikwa neno subscribe. Nikinukuu taarifa hiyo ilienda kama ifuatavyo: My younger brother Governor Johnson Sakaja, traders from Wakulima Market Nairobi County have called me and reminded me of the undertaking you and I jointly gave them in July 2022 as I campaigned for you in Mudhurwa. We gave a commitment that our administration will never disrupt their lives and undermine their economic activities. Rigathi Gachagua alisema kwamba sasa hivi gavana wa Nairobi Johnson Sakaja ameweza kuangusha wakaaji wa Mudhuru, kwa sababu walikuwa wameahidi kwamba hataweza kufanya waweze kuondolewa pale. Wana biashara wengi pale, ndipo pale ambapo wanapata kipato, lakini naibu wa Rais Rigathi Gachagua anahisi Johnson Sakaja hajafanya lolote la maana. Ndipo sasa pia kwa upande mwingine anaomba msamaha ikiwa ameweza kuzungumza kwa ubaya. Nikinukuu: Kindly forgive me if I appear intrusive, but they are coming to me as I was your guarantor in matters of trust. Please my brother, do something.